Ni game leo kweli imekuwa ngumu kushinda zile zenye tulikuwa tunacheza. Zile zilikuwa watu mswaki mswaki, lakini kufika wa leo by first half nimepigwa mbili. Hata karibu niende, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Tulijicompose, tukarudi ndani second half, sisi tukakomboa. Game yangu ya leo nimecheza vizuri. Ukikombea na game zenye tumecheza hizi mbili za last, nilikuwa chini. Safaricom imesaidia wachezaji na timu yangu. Nina furaha kubwa sana. Sana sana watoto wenye wanaenda hizi mambo ya TVET. Hao watoto wako shule na ni werevu darasani. 10,000 si ati ni yangu peke yangu. Ni yangu but ni yetu pamoja na team. TVET scholarship itanisaidia sana. Niendeleza masomo yangu pia kuendeleza talanta yangu. Apart from mpira naomba Mungu waendelee kwa kimasomo na waende mbali sana.